Lakini Rais Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye anawiwa sana miradi hii ambayo hela imekwisha wekwa hapa zaidi ya bilioni 11 iko hapa. Na leo tumeambiwa mradi huu na thamani karibu bilioni 19. Manake ni fedha nyingi sana, na ambazo zingeweza kwenda kufanya kazi zingine zikaachana na shughuli hii ya nini, ya masuala haya ya machinjio. Kwa machinjio hii kwa jicho tu la kawaida na iona kabisa kwamba ni miongoni mwa machinjio bora kabisa Tanzania. Unapohesabu machinjio bora, nadhani pamoja pia na machinjio hii tulionayo hapa. Sasa ubora wake nadhani unapaswa pia kuendana na viwango vya watumishi, viwango vya miundombinu na kadhalika. Ni ukweli usiopinga kwamba huwezi kuwa na machinjio kubwa kama hii na usiwe na sehemu ya kupokelea ng'ombe kwanza. Yaani lazima kwanza ng'ombe, kwa sababu ng'ombe huwa anakuwa anasafirishwa, na mifumo yetu ya usafirishaji ni mifumo ambayo lazima ng'ombe anakuwa na stress. Kiasi kwamba ukimchukua moja kwa moja kumpeleka kwenye machinjo, nyama yako unapata bayo pia sio nzuri. Kwa ni muhimu sana hilo eneo liweze kuwepo kwa sababu ndio unapokelea ng'ombe. Lakini pia ni ukweli usiopinga kwamba lazima pia uwe na manure drying bed ambayo yenyewe ndio inayochukua sasa hayo mambolea yake yote na inakausha kwa ajili ya masuala pia mengineyo. Ama kwa wanaotaka kutengeneza gesi, kwa wanaotaka kutengeneza umeme, kwa wanaotaka kutengeneza energy nyingine ile ya kawaida, kwa wanaotaka watumie kama mbolea, basi zote zinafanyika. Kwa hivyo sio vitu ambavyo ni vya maombi kuwepo, ni compulsory, kwa maana kwamba ni mandatory, ni sheria, lazima hivi vitu vyote viwepo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na hapo kwenye upokeleaji wa ng'ombe unawapata, na malalamiko kama haya ambayo ndugu yangu anayasema unayapata hapo. Unampata ng'ombe anayeumwa, unampata ng'ombe mbovu, unapata ng'ombe anaweza kaleta sumu. Na ni kawaida kwamba sumu inapimwa kwa njia nyingi. Lakini nadhani kwenye maini ndio mahali pamoja pazuri ambapo unaweza kupata sasa ukafanya hizo diagnosis kidogo za sumu na kila kitu. Sasa kukataliwa na kutokataliwa, mimi huko sitaki sana kuingia kwa sababu ni kitu cha kitaalamu. Lakini kwa mazingira ya kawaida kwenye eneo kama hili, mkoa wa wilaya, hatuwezi kukosa watumishi ambao ni corrupt. Mimi nimefanya kazi vijijini, tulikuwa tunaona ng'ombe amejifia, anagonga muhuri, yuko sawa. Lakini pia tumeona mang'ombe yamepigwa mihuri, lakini hakuna aliyechinja. Hakuna mbwashe wala hakuna nani aliyechinja. Kwa hiyo huko tunapokula hizo nyama ni Mungu tu akaye atusaidie tu. Huko tunapokula hizo nyama huko. Mimi nimeleta ng'ombe hapa. Hapa napafahamu kweli, nilikuwa namwambia Kumbira Moto hapa Mheshimiwa Meya. Napafahamu hapa sana. Nimeleta ng'ombe mimi kutoka Mbalali. Nimekuja nao hapa. Sio mara moja. Nadhani msaikimeo unakumbuka wakati ule. Sio mara moja tumeleta hapa. Lakini kuna wakati fulani huwa tunakuja hapa kuangalia mwenendo tu wa kawaida. Sana 8 sana 8 ukitaka kuja hapa Mheshimiwa Mkola, ndio sana 8 sana 8 hivi, saa ngapi, saa 9 utaona mambo jinsi yalivyo hapa. Unapata picha pe tena ya nini ya soko letu kwa ujumla na machinjo yake kwa ujumla wake. Sasa hayo ni mambo ambayo hayawezi kukosekana. Yaani hayanihitaji niingie chuo kikuu kuweza kuyajua yapo ama hayapo. Hayo yapo tu. Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndio, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya 4 kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki nguvu ndio kupata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia November 16 hadi Desemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.